Weke nguvu. Si mnajua hata ile ya Jubilee tumemeza. Si mnajua tumemeza Jubilee. Ili hatuwezi meza na ODM itatukoroka kwa tumbo. Tumeze ODM ama tuachane naye. Basi mmesikia tumetoa taarifa. Tumemwambia huyu Aaron Cheruiyot, Kimani Ichung'wah, huyu Seth Barire, mwende msungumze na hiyo watu maneno yenu. Lakini mambo ya handshake msijaribu kuletea sisi. Mmewaambia mtaki kusikia handshake. Na nusu mkate. Hebu muoneze huyu governor anaitwa Karinda hamtaki. Sasa wewe Aaron mmesikia. Hawa raia ndio wenye kusema na hao ndio wanasema ndio msema yote na msema kweli. Na neno yao ni final. Wamesema handshake, nusu mkate hakuna. Sasa msungumze hiyo maneno mengine. Hiyo mzee mpange vile ataenda Bondo. Mpange muulize kwa nini amechelewa. Eh? Ama anataka yuko kwa urubaru. So asanteni sana, wacha tumsikize waziri wetu Kipchumba Murkomen. Watu wa Eldoret.